Anyway, zangu, mawana ya kumana. Badi, bwere. Aywa, kuno kusefa kumana. Tiri safe kuno. Amana, nyandina ya bada bandi uti... Panika msini katuda kubudiza. Aika kukanyanyesika uchest manji. Ndanyura murudo. My way, zangu. Datika kawoma kabwezi. Saka yo kutusangu karasika. Karoka tinga dataka uone. Uone mashiripita rimwe momo. Akomana imi. Atunaumira maweks amana. Tutoroa maweks. Atusumo mira maweks tutoroa. Tuzi ya mwadu mfunzo. Same suru budiza. Ayo wa msaachi kia umana. Tubudiza masina. Saka yo kutambo. Tumbo kupayeka ni 3 chapter 7. 3 chapter 7 ayo papo ndufunga wapane bachidambu kamunu. Mira ya muzu. Mchanduza. Yo. Sare zwa kanaka boys. Yepi next weekend andite. Tubatana munu wesema. Nasukuma church kamana. Apana maizia. Ika garoka tinga dataka usubscribe. Ulaika. Ushare. Doe achuna. Kaboom.